Katika mihadhara hii, tutajadili mada jifunze kwa ufanisi kupitia kozi za video. Kozi fupi ya vitendo kuhusu kupata faida kubwa kutoka kwa mihadhara ya video. Kanuni za kisayansi za kujifunza zilizorekebishwa kwa muundo wa video ongeza msimbo ongeza mazoezi. Hisia inayojulikana ukimaliza kuangalia kipindi cha mafunzo na unadhani umelewa kila kitu. Lakini hii ni hisia ya udanganyifu, ubongo unachanganya kutambua na uelewa wa kweli. Kusikiliza bila kuzingatia ni kama kusoma ramani ya njia badala ya kwenda safari halisi. Inaweza kuonekana kama unajua njia, lakini kwa vitendo unaweza kupotea. Dhana hii potofu inazuia maendeleo halisi katika kujifunza. Ubongo wetu umeumbwa kiasi kwamba taarifa hubaki kwa muda mrefu kupitia ushiriki amilifu. Bila maswali, kutafakari na kutumia maarifa, yanabaki kwenye kumbukumbu ya muda mfupi na kukoma haraka. Kujifunza kwa kupitisha macho pekee hakuzali viungo thabiti vya neva, ndiyo maana kusikiliza tu hakutoshi kwa kuelewa kikamilifu. Takwimu zinaongea zenyewe. Utafiti unaonyesha kuwa taarifa zinazopatikana kwa njia ya kukaa tu hupotea 50 hadi 80 ndani ya siku 1 hadi 2. Ndiyo maana baada ya kutazama video tu ni ngumu kukumbuka maelezo. Mbinu za kushirikisha huongeza kiwango cha kukumbuka kwa mara 3 hadi 5, tofauti kubwa sana kwa ufanisi. Mfumo wa kusahau haufai kwa kujifunza kwa kukaa tu. Bila ushiriki halisi, akili haioni taarifa hizi kuwa muhimu na huzifuta haraka. Utafiti umehakikisha baada ya saa 24, 20% tu ya yale uliyoyasikia hubaki. Hii inaeleza kwa nini kutazama video tu hakutoshi kwa kujifunza halisi. Jaribu mbinu inayobadilisha kila kitu. Fikiria kuwa wewe si mtazamaji tu, bali mshiriki halisi wa mazungumzo. Kabla ya kuanza video, jiulize, nini nataka kujifunza kutoka kwa mhadhara huu? Wakati wa kutazama, simamisha video, jiulize maswali kwa mhadhiri akilini, tabiria kile kinachofuata. Hii hubadilisha kiwango cha ushiriki mara moja. Hii ndiyo mbinu halisi inayofanya kazi. Baada ya kila kipande muhimu, simamisha video uandike mambo 3. Wazo kuu kwa maneno yako mwenyewe, mfano halisi na swali lolote unaloulizwa. Mbinu hii hujenga uhusiano wa neva na hubadilisha taarifa za wengine kuwa uelewa wako mwenyewe. Takwimu haziwezi kufurahisha. Unapotazama bila kuzingatia, ubongo unakumbuka 10% tu ya taarifa. Bila kushiriki kikamilifu, maarifa hupotea haraka. Mbinu ya kusimamisha kwa uangalifu ndiyo njia rahisi ya kubadilisha ujuzi wa juu kuwa uelewa wa kina. Jaribu, matokeo yatakushangaza. Jambo muhimu sio kusubiri hadi mwisho wa video, bali kusimama kwenye mapumziko ya maana. Simama kila baada ya dakika 3 hadi 5, baada ya kila kipande cha dhana. Hii inaruhusu ubongo kuchakata taarifa kabla ya kupokea kipande kipya na inazuia mzigo wa akili kupita kiasi. Wakati wa pumziko, usipumzike tu, fanya kazi kwa bidii na nyenzo. Eleza dhana kwa sauti kwa maneno yako mwenyewe, kama unavyomfundisha rafiki yako. Tatua kazi ndogo au toa mfano wako mwenyewe. Ikiwa huwezi kueleza kwa urahisi, hiyo ni ishara ya kutazama tena sehemu hiyo. Mazoezi kama haya yanaimarisha uelewa wako. Fikiria kila dhana kama kipande cha puzi. Kabla ya kuchukua kipande kifuatacho, hakikisha kile ulichonacho kimeeleweka vyema na kimewekwa mahali pake. Hivyo unajenga picha kamili ya maarifa bila mapengo. Mbinu hii inazuia kukusanyika kwa kukosa uelewa na inaunda msingi imara wa kujifunza zaidi. Kwa watengenezaji programu, mviringo wa kusahau wa Ebbinghaus unafaa sana. Msimbo na dhana hupotea bila kurudia kwa utaratibu. Kutazama mihadhara bila kufanya kazi hakunzi uhusiano imara wa neva. Kurudia kwa vipindi ni mbinu ya kisayansi ya kuhamisha ujuzi kutoka kumbukumbu ya muda mfupi hadi ya muda mrefu. Hii ni mfumo mzuri wa kujifunzia unaotokana na utafiti wa kumbukumbu, marudio ya kwanza baada ya siku 1, kutengeneza msimbo kwa kukumbuka. Mara ya pili baada ya siku 3, mazoezi kwa kubadilisha msimbo. Mara ya 3 baada ya wiki 1, kutumia dhana hiyo kutatua tatizo jipya. Vipindi hivi ni bora kwa kudumisha ujuzi wa programu. Tuchukue mfano wa kupanga bubujiko. Siku ya kwanza tunajifunza algoriti.
Siku ya pili tunaandika msimbo bila kuangalia. Siku ya 5 tunabadilisha kwa kupanga kwa mpangilio wa nyuma. Siku ya 12 tunatumia kanuni hiyo kutafuta nambari zilizorudiwa. Kila marudio yanazidisha uelewa na kukuza ujuzi. Ujuzi bila matumizi unabaki kuwa dhana tu inayosahaulika haraka. Hii ni kama kujifunza kanuni za barabara bila kuendesha gari, kuna nadharia lakini hakuna ujuzi. Kutumia taarifa bila kufanya mazoezi hakubadilishwi kuwa ujuzi, ni lazima uanze kutumia mara moja. Hii ndiyo njia ya kubadilisha maarifa kuwa ujuzi. Mara tu baada ya mhadhara, unda mifano yako mwenyewe kwa kuzingatia yale uliojifunza. Jaribu uelewa wako kwa kuelezea mada kwa mtu mwingine. Mzunguko huu, nadharia, mazoezi, uthibitisho, huunda uhusiano thabiti wa neva na ujuzi wa kweli. Mfano halisi wa mabadiliko: ukishajifunza bubble sort, andika utekelezaji wako mwenyewe mara moja. Ukipata kanuni za programu zinazolenga vitu, unda darasa kutoka mwanzo. Ukielewa SLI, andika swala kwa hifadhi data halisi. Kutumia mara moja kunabadilisha maarifa ya kinadharia kuwa ujuzi wa vitendo utakaokaa nawe kwa muda mrefu. Wanafunzi wapya mara nyingi hujikuta katika mitego mitatu: kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja hupunguza uelewa kwa 40%, kupuuza mazoezi hufanya utazamaji kuwa bure, na udanganyifu wa kujua huunda imani potofu. Kumbuka, nimeiona si sawa na ninaweza kufanya. Epuka makosa haya kwa maendeleo halisi ya kujifunza na ujifunzaji wa kweli wa mada. Ubongo hauwezi kushughulikia kazi ngumu nyingi kwa wakati mmoja. Kubadilisha kati ya video na mitandao ya kijamii husababisha mzigo mzito wa akili. Kila mabadiliko kama haya yanahitaji dakika 15 hadi 20 ili kurudia umakini wako kamili. Kujikita kwenye kazi moja ndio ufunguo wa kujifunza kwa kina na kuelewa vyema mafunzo. Kutazama bila kufanya mazoezi ni kama kujaribu kupika bila viungo. Mapishi yanaweza kuwa wazi, lakini chakula hakitatokea. Bila kutumia mara moja, ujuzi hupotea ndani ya masaa 24 hadi 48. Mazoezi ni daraja kati ya taarifa za kupita tu na stadi halisi inayokaa nawe kwa muda mrefu na inayoweza kutumika katika kazi halisi. Jijaribu mara moja baada ya kutazama. Je, unaweza kuelezea dhana kwa maneno yako mwenyewe? Tatua swali la mazoezi bila kutumia viongozi. Tumia mbinu ya Feynman ikiwa huwezi kuelezea kwa urahisi, basi hujaelewa kikamilifu. Uchunguzi kama huu wa kibinafsi hupunguza dhana bandia ya kujua na kukuonyesha kiwango chako halisi cha uelewa wa mada. Kurudia kwa vipindi ni kukamilisha mara kwa mara maarifa kwenye kumbukumbu. Kalenda inakuwa mfumo wako wa kudhibiti matoleo. Kila kikao kilichopangwa ni kuchanganya maarifa mapya na msingi uliopo. Bila mbinu hii, maarifa yanatoka kama mabadiliko yasiyohifadhiwa kwenye kificho, na unapoteza sehemu kubwa ya yale uliojifunza. Unganisha mada zinazohusiana katika vikundi vya kurudia, kwa mfano, kazi za Python na vidongezi katika kikao kimoja. Hii inaunda uhusiano wa maana na kupunguza mzigo wa akili. Tumia vitambulisho kwenye kalenda kwa ajili ya kugawa katika makundi: msingi Python, taratibu, hifadhi data. Mbinu kama hiyo hufanya kurudia kuwa wa kimfumo na wenye ufanisi. Badala ya kurudia Python kwa ujumla, panga vitendo maalum, tatua kazi mbili za kujirudia au andika kipambo cha kuhifadhi taarifa. Kazi maalum huunda matokeo yanayopimika na kulenga. Tumia mbinu ya Pomodoro, dakika 25 kwa kazi pamoja na dakika 5 za kukagua matokeo. Sasa ubongo wako sio mtazamaji tu, bali mjenzi anayejenga maarifa kwa bidii, akikusanya taarifa kama vile kuchanganya vipande vya picha. Umebadilisha mazungumzo ya mhadhiri kuwa mazungumzo na nyenzo, ambapo kila kitimbi ni hatua kuelekea ujuzi. Umefanikiwa kujifunza mfumo unaobadilisha nadharia kuwa ujuzi thabiti, ukiepuka kujidanganya kuwa una uwezo. Sasa uko tayari kutumia kanuni hizi kwenye kozi yoyote, ukijenga msingi thabiti wa maarifa ambao hautaharibika kwa muda.